How did you get out of court? Guess what we got here? We got right here. We're not doing it. But we put Facebook to my boss. Thank you. The book baby team baby bo. Team back a chorus kai panini. Tulet was a man tenya. Watu nalikuwa na kukanga muna imbanga. Mungi wako chat. Kama tu nani? Kama tu takumba takuzi. Mungu. Kama na iwe iwe. Changu. Nende ni nalifamu. Nalikuwa mkofu. Nataka tuimbe gani? Tafuta kawimbo tuimbe. Tafuta kawimbo. Haya, tafuta bas. Tafuta rakaraka ni tunarekodi ka video buwana. Nimengoja. Unaka mhandi sabukiwa hapo. Unajiona? Tuimbe gani? Ngomba. Yake kuhu. Baby, unaimba wimbo najua. Iyo unajua. Kipa, inga post TV. Kazuri kabisa. Good for you. How you doing? Good. You well? Yeah. You good? Mm-hmm. Salimia watu wajuage uko. Wachage kuona ni kama nina imbaji nuko. Ay, watu wanajua niko. Yeah, wanajua gaja na wakuona kia. Wanafikiriaga huyu bora ni imbaji nae. Ayo ndi unajua wani onange. Wipo habeli stokali. Wana kutafutaga huku kwa Bluetooth. Wanakuwania 18, wanakuwania 18. Wakiona BK kama wapo. Una kili. Wana kutafuta huyu jamani mugani. Huyu jamani mugani. Na wanaenda kwa profile wana nani kweli huyu jamani huyu. Yeah, wana is very good looking. Yeah. Mamba. Mamba nukulize. Uneza biaji watu enyo wanatafuta bibi. Watafute nini? Mtu watafuta bibi. Mtu wanaenda kwa maobi tu, wanaenda kwa mlima. Unaambia Mungu akusaidie. Hii kitu inaitwa ndoa si mchezo. Unaambia Mungu akupatie bibi. Hakuna kitu specific unatafuta? Sikipo sinimalizie, nikadogo. Yote umekula? Sai, nikadogo. Sikipo ndio imebaki hapo. Skipa. Hakuna. Sasa bwana kuulize aje? Yaani wewe uko na kitu specific yenye ulikuwa unatafuta kwa bibi? Nilikuwa nayo. For example, sikani kupeka. Anasema mwanamke si urembo ni tabia, lakini mimi nilikotaka ule hapo. But then nakumbukanga ukisema. Nilikotaka sana urembo. Lakini mtu atafuta mtu anaweza kaa na yeye. To minimize expectations. Kama venye tu niko na mashita. Hata mtu mwingine akona shoti kama hizi zake. Kweli rogo. Kweli. Kweli kabisa. Practice tolerance. Kwa sababu kwa marriage tolerance is very important by the way. Unajua nobody tells you utanid ku tolerate your mtu. You come head over heels because of chemicals. Naweza kabla hatujafika kwa hizo chemical. Nataka kwanza mtu alisearch. Specifically marriage ni nini na unataka nini? Ndio watu wengi wanafanya makosa. Wewe unaingia marriage unataka kenye unataka. And then you forget. Like marriage ni kama mimi huwa naifananisha na relationship ya mtu na Mungu wake. Saa zingine msikizani, saa zingine unaona ni kama
nimekosea sana hata I'm not worthy ya kukuja mbele ya Mungu. Saa zingine naona kama Mungu pia yeye ameniwaachilia sana. Nimekosa kakitu. Naona huko kweni huyo naye Mungu ni wa aina gani? Lakini sana sana lakini naona bado unarudi. Bado unarudi. So it is not usiingie kwa marriage ukiwa na exit plan. Yes. You need to stay. Lakini hebu nikuulize swali skipa. Kwa nini wanaume mnapenda kuconcentrate sana na pesa? Ukikosa pesa unaona ni kama everything else. Ni sababu everything else does not matter. Ile mentality imejiriwa kwa mind ya watu. Ni ati the man should be the provider. He is the provider. Nasikatai. Lakini unaona hiyo sasa kama sasa ina generation provision imebadilishwa sana. Sasa unaona kila mtu anataka tall dark and handsome and with a Mercedes, with a Maybach Mercedes. With a Maybach. Na tall dark and handsome with a Maybach Mercedes bwana imetoka wapi? Maybach inatoka wapi? Alafu unaona unaangalia watu. Unaona? Huyu jamaa tulisoma naye. Wote watatu, atleast mtu yuko na kagari hata kama ni ka Japan. Naona wote watatu mtu aidha anaishi gated community ama hizi kuna expensive ziko hapa zaidi. Hata unashindwa kwenda. Kwani mimi nilienda Rome wapi? Nilipita njia gani? Pesa inapitanga nyuma yako. Haikuji penye unaiona. Kama ni class gani hiyo nilihata? Ilifunzwa watu walifunzwa kutafuta pesa na zikuwa. You know? Hata unakuwa frustrated. Unakuwa frustrated. Kukimbiza kujaribu kukimbizana na watu. Yes, ni kweli maisha mtu anaishi maisha yake, lakini ako nika nini? Nika statement tu watu wanasema there is no way unaweza kaa bila ku compare. But kuna wimbo moja Sammy Rongo aliimba akasema, bana acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali. Terms and conditions za Mungu ni gani? Za ndoa? Hapana, zake. Generally, the relationship between you and God, what are his terms and conditions? You obey his commands and you accept that he gave his son for you and that's it. Ama kuna condition nyingine? Sindio? Gani? You love me as what is the first commandment? Oh, that you love me and your God. No competition. Yes. So, and have no other God. Yeah, no competition. That is the first commandment. No competition. Hata Mungu hataki compare. Na yeye, imagine sasa, ukikuwa compare Mungu anaweza finya hiyo compare yako juu. Nikupe. Kama venye unafinyaga kupe. Eh. Inato aratavoka to. Lakini sasa imagine wewe uwezi fanya kitu juu ya compare. The only thing you can do, utaribu kumfikia ama ujaribu kuwa mwau to do. But how do you do somebody who drives a Mercedes? You drive a bigger Mercedes. No, skip. I don't drive a bigger ass Mercedes. What you do? No, that we go there. Send me to Guara. You need to borrow a tiri. Where to go? Guy, near. Omudanya na da. Omudanya na kinyari. Omudanya na hadu hagi. Kwa wati ga ku na duare me duza waku. Tiga kuna ndo rya mbere yaku. Urikana kwina ngiduza waku. Urikana kwina ngi. No rya kinya rya ngai yagukinyithetie nigetho kinya hu ri tondu ti horari. Acio mezu wako itakirana wira wao. Ndeki? Acio makirana ududa. Kazo tarage dietro le tena no koro turathi na ngia river thini yo igirorete. No ru toru turathi na ngia mbere ri. Uraro rya mbere? Rya mbere. Na thiku izi ni rakimenya mbere niki? Mbere niki niki V8. V8. Na gated community. Thiku izi because he na holiday Dubai. One. Because si namenya maudu magi muno ni message ri. Tena ri no na taru kada ta afita. Ayo. No na gaya makolete. Jesu makolete magitaga thamaki. That was their way of providing. Siaga ne siaga. Sione ka ne wedia thamaki na wainuke. You have provided. Eh. Ah. Because si we can because si ne kugura ke V8. The new series year 2019. Because you are what what are you supposed to do? I don't know. So this is the big case. Skipper. So you sound enthusiastic. You know just when I go and I'm a church, I go to dinner, I'm a wake up, I come late. Alafu nasema, this is the big case. We nasema ti. Sasa niki mudu akwa. Watu wanajua. Hii ndio kitu kingine watu wajua. Mungu ana machiki watu opposite. Sasa wewe ndiye mwenye kameme, mimi ni mtu chilled out. Watu. Na nasema hivyo mbele ya watu. Mimi si mtu wa fefe. Unatakwa ja. Mimi ni mtu wa chini. Anyway. It is good to have you. Mm-hmm. Leo nimewaletea BK hapa mumuone. Ndio huyu. Ndio huyu in person. Yuko na an exist. Na ngo kwa hii doa hajaniacha. Sasa unaona skipa vile nimekuweka hivi kwa nini kwa social media?
kama kuna kamutu umeweka hapo kwa side chiki. Amekauka. Kampango wa kando. Umenianika. Kama ulikuwa umemdanganya. Umenianika. Sasa amejua eh? Huyu mtu. Hmm? Atawacha comment hapo aseme haya. BK, nawe. Sijui utamwambia aje. Atajipanga tu. Atajipanga ni kuifanga na mito yako. Kutoka hapa kwa the BK family tunasema kwaherini. Na kila mtu angalia relationship yake. Tumesema to reduce expectations. Na tuache kukimbizana na maisha wale watu wengine. Hata kama it is part of us. Yes. Yes, yes. Wow. BK, angalia kamera useme kwa hili. I'm out. Mic drop.